Ile ya 2017 ukapiga kwingine mimi nikapiga kwingine. Lakini naona kama maneno itaenda mzuri na venye inaenda saa hii ni kama mwaka huu tutaingiza box moja kura. Na ni kama ndakupigia kura mara ya kwanza. So governor, be assured. Sijui utaomba nini? Sijui kama utaomba president ya Kenya. Sijui kama utaomba senate, sijui kama upatu, whatever. Niko na wewe. Tumemaliza maneno mingi. Unajua saa zingine hata watu wakiongea hapa governor, hiyo watu yako wengine wenye wanafanya kwa ofisi yako. Saa zingine sijui kama wanasahau or they are living in the past. Sisi tulimaliza shida na tunai. Tumekuwa marafiki. Tumekuwa mabesti. Sasa. Uja mago kwenye kiki mdo speak it. Inge jo biang tu lai nite jita niki mo kiki nige kimne. O ma jo ulio kara mo bare ngong. Gavana, tutafanya kazi na wewe. Na wewe ongea tu mali. Ukienda mali, ujue ngong ako na wewe. Mimi nikienda mali pia, najua wewe uko na mimi. Kwa sababu hakuna kitu tunangangana. Alano, eh, makanya ini jawabnya. Mami ini apa bori? Kira ayah ni bori, wata. Kau kau naik itu lu lu mau borong angin, mami rikir. Mami naik, ni nak mami cinta ni, ada kat tu lu gusi tu, kau presiden lu, lu gusi kau gusi bawa angin, jadi nanti bumbu. Ya betul tu. Kau nugi betul kau kau mager ya, cembur tu sih. Kau yang mager. Genge, kutina, agenga langu liyo tagenga. Na ndiyo sababu tunai, mimi, MCS, na Deputy President, tumeshikana na tumekuwa kitu moja. Na tunataka kutikana kasa. Noto na mune, sita mane, kuta mana waezio hiyo, waezio tinga lega laki. Lakini kinyini, kukwa mwale, laina mnenyu, kwa President, kwa William Samoei Arap Ruto. Sene tanenyu, kuyonga mwa tionyi, kutionyi to. Kama nanenyu, kunonga ruki. Bas, kune nemiwe nyu, nenamu eme, nabuwa nivari, bambu nigejiru ugeka, majibambu mu. Ulingeme di transition, the next government, umajake vanga na omiti mina. Amaras, ane nemiwe, siku namurukuru ujeko lila, nwairukuru itinone. Iko aja nuir itu boleh nampai bagai gay. Ane ni mino sih kubuang lagi jauh. Aku kue, lele nengkong. Kuan kaya kejaran ane ni on disipt, menyuruh. Kumabang kan? Kuni buci, buci amai, negit. Yeah.
zile ofisi ambazo mko nazo. Hakuna mtu atawafuta. Wakina mama, mimi nimewahi kuwa mbunge wa constituency ambayo ilikuwa inaitwa Narok West. Ile kitu ambayo nataka kuambia wananchi wa Narok County ni kwamba nikiwa gavana yenu mkinipea hiyo kazi, kwanza nahakikisha ya kwamba tuko na amani ya majamii zote ambazo zinaishi katika. Jamais, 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 j